mimi sio komendi. Ah, yani mimi sio komendian. Mimi sio komendian, tafadhali mnielewe. Maana sasa hivi mshaniharibia. Mimi niliuzamiwa. Halo, Mudinda? Mimi nilikuja nikauzamiwa YouTube. Nikauza asali YouTube. Nikauza machungwa YouTube. Kumbe watu wanadhania mimi nafanya comment. Hawakununua. Sasa mimi mpaka unielewe. Mimi sio komendia. Tafadhali wale mnaniona YouTube. Kile kitu ninachouza pale, ukiona nauza maembe, nauza miwa, nauza asali, ni nauza kweli na napeana namba. Sio kwa sababu sasa hivi mshaniharibia. So tafadhali mjaribu kunielewa. Mimi si komendian. Komendi, kuna komendi na kuna komendia. Sasa mimi hiyo sio kazi yangu hapa kwa mtandao kwa YouTube. Wale mnaonitazama worldwide, please mjaribu kunielewa. Kuna nafanya kitu na advertise kitu pale ni ukweli wa maneno. Komendian ni mtu mwingine tofauti sana. Anaweza kukuuzia miwa, kumbe hauzi miwa. Anaweza kukuuzia maembe, kumbe hata hauzi maembe. Yani anafanya tuma ni mafani, mambo fani ya kufurahisha furahisha vicheko vicheko. Lakini mimi nakuja real. Ukiona nakuuzia miwa ni miwa kweli, piga simu uniulize miwa iko wapi. Ukiona kuuzia asali ni asali kweli, piga simu. Ukiona nakuuzia machungwa, piga simu, ni ukweli. Ndio utajua si komedia. Please, tafadhali. Basi kabla tujaendelea, subscribe hapo na ni ukweli wa mambo. Hata hii unaona nafanya hivi. Naongea hapa kwa kamera kwa sababu niliona mambo yanaharibika. So fanya hivyo, subscribe to my channel Isaac Msau. God bless you. Shalom hall. Nawapenda nyote. Mimi sio komedian. Sifa